Katika zama za kale kulikuwa na mfalme anahukumu kitongoji fulani. Alifanya watu wamwabudu na alikuwa na mganga ambaye amezeeka. Mganga akaambia mfalme, mimi nimezeeka. Nitafutie kijana ambaye nitamfundisha uganga. Mfalme akatafuta kijana vile alivyosema mganga. Lakini Allah akatakia huyu kijana khair. Ikakuwa huyu kijana akielekea kwa mganga ili amuelimishe uganga, kwa njia anapitana na mja mmoja anaabudu Allah. Siku moja huyu kijana akaanza kusikia maneno ya huyu mja mwenye anaabudu Allah, anaitwa Arrahib. Maneno yake ikampendeza. Na siku moja huyu kijana kama kawaida yake akielekea kwa mganga kumfundisha, alipata mnyama mmoja mkubwa imezuia watu kupita njia. Akasema, leo nitajua ni nani bora, ni yule mganga ama yule mja anaabudu Allah, ule rahib. Akachukua mawe akasema, Allahumma, ewe Allah, kama amri ya ule mja wako ni bora kuliko ule mganga, uwa huyu mnyama ili watu waweze kupita njia. Akaitupa ile mawe, akaiua na watu wakapita njia. Akakuja kwa yule rahib mwenye anaabudu Allah, akamwambia kilichotokea. Yule rahib akamwambia, ewe kijana, wewe leo ni bora kuliko mimi na utapata mtihani, na ukipata mtihani usiambiane mahali niko. Na kwa uwezo wa huyu kijana ambaye Allah alimpatia, alikuwa anaponesha wale waliokuwa na ugonjwa, na anaponesha kila mtu kutokana na ugonjwa aliokuwa nao. Akasikia hii mmoja wa wale waliokuwa wanakaa na mfalme, na alikuwa kipofu. Akakuja na zawadi mingi kwa huyu kijana, akamwambia, nitakupa unachotaka ukiniponesha. Kijana akasema, mimi siponeshi mtu yoyote, Allah ndo anaponesha watu. Ukiamini kwa Allah, nitaomba Allah akuponeshe. Yule kipofu akaamini kwa Allah, Allah akamponesha. Aliporudi kwa mfalme, mfalme akamuuliza, nani amekurudishia macho yako? Akasema, Mola wangu. Mfalme akasema, uko na Mungu mwingine isipokuwa mimi? Akasema, Mola wangu na wako ni Allah. Mfalme akamwadhibu mpaka akamwelekeza mahali yule kijana yuko. Yule kijana akaletwa kwa mfalme. Mfalme akamwambia, ewe kijana, imenifikia ya kuwa kwa urogi wako unaponesha wale waliokuwa na ugonjwa na unafanya kadha wa kadha. Kijana akasema, mimi siponeshi mtu yoyote, Allah ndo anaponesha watu. Mfalme akamchukua huyu kijana akamwadhibu mpaka akasema mahali yule rahib mwenye anaabudu Allah yuko. Mfalme akamwambia, wacha dini yako. Akakataa. Akaleta msumeno akaweka kwa kichwa yake akafa. Yule kipofu aliyopona akaletwa akaambiwa, wacha dini yako. Akakataa. Akawekewa msumeno juu ya kichwa chake akafa. Yule kijana akaletwa. Akaambiwa, wacha dini yako. Akakataa. Mfalme akasema, mpelekeni juu ya mlima. Akiwacha dini yake, mwacheni. Lakini akikataa, mtupeni kutoka mlima. Yule kijana akaomba akasema, Allahumma kfinihim bima shi'it. Ewe Allah, niokoe kwa hawa watu na kitu chochote wanachotaka. Mlima ikatingika, wakaanguka wote.
kijana akakuja akawa anatembea kwa mfalme. Mfalme akaamrisha jeshi yake wamchukue wampeleke katikati ya bahari. Akiwachana na dini yake, mwacheni. Akikataa, mtupeni kwa bahari. Yule kijana akaomba, Allahumma kfinihim bima shi'at. Ewe Allah, niokoe kwa hawa watu na kitu chochote wanachotaka. Safina ikaingia kwa maji, wakaangamia wote. Yule kijana akakuja kwa mfalme akamwambia, hautaniua mpaka ufanye nitakavyokuambia. Mfalme akasema, nini hiyo? Akasema, ita kila mtu mahali moja, alafu unisulubishe, halafu uchukue mshale useme bismillahi rabbil ghulam, yani kwa jina ya Allah mola wa huyo kijana. Ukifanya hivyo utakuwa umeniua. Mfalme akafanya hivyo, akasema bismillahi rabbil ghulam, kijana akakufa. Watu wakasema, tumeamini kwa mola wa huyu kijana. Mfalme akaambiwa, watu wameamini kwa Allah na wamekuacha wewe. Mfalme akaamrisha mito zichimbwe na iakifwe moto ndani yake. Akasema, yule mwenye hawachi dini yake mwekeni ndani. Mpaka msichana moja wa Kiislamu akaja na mtoto wake, akaogopa mtoto wake awekwe ndani. Mtoto akasema, ewe mama yangu, kuwa na subra, wewe uko katika haki. Hawa wanaitwa ashabul khudud, ambaye Allah ametusimulia kwa sura ya Buruj. Allah anasema, kutila ashabul khudud annari dhati alwaqud idh hum alayha quud wa hum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi alazizi alhamid alladhi lahu mulku as-samawati wal-ard wallahu ala kulli shay'in shahid.